Majumuri nigo ndengera tibuna mugaso nigo nyate ko gendra kora senjeringia anene kero tura se weekend kerta bandi marra se kan sanande mai kiras chinka chino nko bari gani SMS ito ya mangana Amayia Chinsa Ikomi nyarabna Ndizi TV nero bwansu bomagusi yongo ko sabunya ko bamana inje go ikomeri ningo manyi hara na gusangiri kuri yakete go ikaboni kanyorana abakwanda gutobwati asensemeri yemitanda asensemeri ya Facebook tonyara Ndizi TV News boiga asensemeri ya YouTube tonyara Ndizi TV News boiga nabo to tweet @Ndizi TV News nande nabo sange karengeri kya ugwetera se namba yera se screen ya igora habugo kabamana inje go ikomeryo inde ngomanyi ayu amo namange bana botambe ritariane Brighton Makoli Kaso jakera ni gobone kiombe kirikia IBC gose kiombe kyo bojolia mone chimbe kyanyarege koborigo buna kinyareke gotanga gose kinyareke kobeke mirobiri yabe neri gotanga abantu bali bakunganya abakichikura kurwa enseme ya mogo cyase yende ni gagoja maega yekiombe kikurali bene na litukure chimatatu ni go yarure libagari yaben abakenya bachikweri kyabuna abakichikura bono kolengana no mugakoyo mukuru asinsemo cyamatutu yegotoka ase ebunge ya burabu kaunti Nyamira ni gobono aborire buna ikiombe kinyari kubeke mirobira bene na kwenda kibuna bantu bari kunganya chikura kurwa enseme yamo gocyase yende ni gatebire buna ekunganya gwechikura ni gogochikwerania amagendero maega egekogera oliyo gochochorwa tali bantu bari benseme ibakumwakira chikura uje konsigete ya twanepo gosinyuko choromo omuntu ito inawa constituency ose president omuntu mwawo ira chikura by using okurusia abantu baisiko egere mambi otu underrate asta ya tutakete kiagera kura ntu amobegerete garte abantu baye bakamwachi kura akaira okuboli kwana ningo IBC stop that Emejando emengeni gende kubwaterania abakenya anene ekera abantu bando konya batabwati ndagera gose babwate emejando emenge bono musubati oyomo ogwata abana bane boigo bwibwateraneti nigase litukurie goro gosogo kiera rera toka kende kara sensemo yembasi korengana nigatarete namagoro korwa asenya gitali nene ya ketialeji gosenya gitali nene ya busongo wakero alikwenda goichia sensemo ya musoje keraro chikwiririe ndagera kurende akengerwa na karosa mono akanyaraga kurara sensemeyo nigo bono twanyore torobote twa kwantenere ni gatwerete ayakubwatia ikerego tebekana buna ni gabwate mechande menene nabo igo mugakoe ni ganyarite gakumutama asa marita nkoro kwagire omwenga enare ka sensemeri ya ruguraria epigipi ya rukurumate ya muriko bora busaiga na chakore beshen ake gambare ba chinyaroka ba chindi cyaro tirimo kaiga nari naru orona baikaga abate nanche natambuke para o mana nabo toichaiga twanyoro muswati yora irensa ikanga buno monto giregete tare konyara gukwana nchasa marieta nkoro ku Caroline Kerubonsongo enatuma abana guchieduka bachikuya mafuta bakwira na bagonte banyorira omuntu oreirensa ali ogiregete genda ngomorore aye gose no mumanye na chire na murigereiri na rore tinko mumanya na tebiri abana genda murarete chahe tomwango gose nageini ache buya twerese na nkainka tamita kanda na iro ibono konye nje buye kandi mpaka kera na arwarte nkara nyagitari tayo akabotika ibwika mbata abana mbata abamura babere batari kisarara nande nimbata kisare abaiseke ekera bono twarete kweren wicha sobochorio bonne bu mwako yegani gabarai abeso kiruchikuri ebiro amo nabamenyi kuruchinsemo korasoka na kuralia bali bago chiko okoboko bona bono kurwase bunge yanyari bali chaje nigo ensemo yabamenyi ibenseme ibanyari bagwesoke na batabuna nibo chikomo okoboko James Kinani oyo rigeti kurigie kiroke bojumbe ase enseme yasibono bamochiria barai anene bali bara sobisi ago ogotakora gosugotakirnya ma enderero ase enseme yo tumekuwa na nia moja na lengo moja ya kumuiginisha leo Honorable Kenani kuwa mgombeaji ambapo atakuwa mbunge wetu wa hii eneo. So Kenani amefanya mema. Na kile nilikuwa nataka kusema, maoni haya tumekuwa naye tusimamie kama watu ambapo tuko na stand. Tusiwe tunayumba
tukifikiria hapa na hivi. Kitu tunataka ni uongozi. Tumedanganywa kwa njia mingi, watu wanakuja wanasema hivi na vile wanaenda hatuwaonani. Angalia mashule yetu vile inakaa. Angalia kanisa vile zinakaa. Angalia hospitali vile zinakaa. Para zimeosha kila mahali. Sini ya paso ni kama Kenani ambapo ameishi na mheshimiwa Tereidi Minyajae. Amesoma mambo mengi sana kuitini Nyaribari na Kenya nzima. Wakati mheshimiwa James Kenani alipokuwa kama PA wa Simon Yachae, aliperform, akawa ndio kiongozi na akaongoza Kenya mzima kama aliyehifadhi na kutumia pesa za CDF vilivyo. Kwa hivyo kama wakaazi wa Nyaribari chache tumemwangalia na kuona maono makuu kwa James Kenani Ontiri kama mheshimiwa, na ndiye tumeonelea anafaa kabisa katika kiti hiki cha Nyaribari chache. Mzee ameenda kuchagua wasee, ameweka kando, anaanza kusema eti walimchagua, eti sasa yeye ndiye atakuwa MP wa Nyaribari chache. Sisi kama hayo mambo hatujayasikia. Wakati tulikuwa huko Nyangoro, wakati mheshimiwa Simba Arati alikuwa huko, hayo mambo ndio yaliongelewa hapo. Sasa yamewekwa media, wakaanza kusema eti sasa Otara ndiye mheshimiwa wa Nyaribari chache. Sisi kama Nyaribari chache hatujakaa tuseme nani tutaweka mbele akwe mchumbe wetu. Tutakaa kama Wanyaribari, tuitwe wote, tuchue kama Wanyaribari chache, lakini mtu mwenye tumeona amekuwa karibu na sisi ni mheshimiwa James Kenani. Asa matuko mange niga basaba nyari bako majugo buna nigo bako tumekwa ko turbanio marembe hanene kroto ko genda soba jori kurende nigo bona basaba nyari bako semi wa gwetanga gutumekwa n'abana siasa bali bakuriye birugo aho na kuinyura bunekera abana siasa abanyari bako chorwa barabuni nigo bako genda chobisi na gwekorera imirimo yabo ase bakweba abasabu bono nigo basaba boliwe gwetanga gutumekwa n'abana siasa abo bakwerigerie amaya gose bagwetakera amaya kira lituko abasae nko batebiga moise korora matuka mange igege mugocha mwatumekwa mwarwanansa igoroga ari abantu bakwana ni barabanene mwanya kora abantu ababanene bagoitana chinkundi nuga iga mwacha mwageti mwate wegentege ke mwageti muitana chinkundi igo abasae nko ba sorora esa matuka yare go chimotu no toka go kare ke ngumbu ke kende kinde ke ngumbu ke kende ayebera abu insego ko sororo anje go che ke ngumbu ke tokore gase so bwamo lakini magana matusi magana makasiri ko sabi abasae motige egere tonya ari korige baba chikura chisane abasubati na barabuni go baburi wanyare bagwe soke na kurige birugo byoborai anene kero batebuna na bakuriye kero no ne kyo bugavana oboseneta amo ne birugo binde byobochumbe asorogongo rwagusi nigo bono babotebuna tari kirugo kyo bogumende bugyo kabana nyare bakuriye kurende nigo batebuna tiga basoke na kon chisera cyabo ochiase abantu eri kurige birugo ao ime na isko yagusi. Wakati ambao tunafika karibu mwaka ambao ni wa kura kama hivi, tumeona sehemu mbalimbali zishaanza kuleta early warnings ama tuseme viashirio ambavyo si vya amani, masuala ya insecurity, masuala ya resource mobilization. Siasa sasa hivi hao wenyewe ambao watakuwa walioko juu tuseme hawajamuona kama huyu mwanamke pia anafaa kwenye meza na wao wakakaa wakapanga. Abasubati anene mono ebago tubanyore challenge okonyora kerobe sokiri kwanyore bagotwe kwa manganara mange sana kwanyora na keroba kugamba baramo igo bakugamba nabasacha bande yatoka na batwikirwa magana mange sana eyo ekogera bagochibabo abasuka maega igonko nko tebya basubati bali batagetukoliye ebirogo babeso courageous bali ebirogo because birogo mbichereti abasacha boka abakungu na barabu na bakugamba nende bagambe bya zaidi. To just be there to tick a box, you know, just to fulfill the constitution. When they do that, when they include you just to fulfill that constitution, can you go there and do more? Don't just sit. Go there and make your presence felt. Go there and make your voice.
Muraibu kiama kia ODM Raila Odinga nigagendere kwigirira ukubwatana kwae no muraibu ense Uhuru Kenyatta asatebiru no gochamo nere no muraibu ense tari nigachite kibosaku kerende nigachite ri kubwatania abakenya bonse boigo nigatebiru na ikatiba nitakeri gokorerwa amonjorori kiagera kiregento ngibwate chinga kichae na amonjorori kirata keri goja na takeri kwariganirwa na abakenya bonse nigaya kwanaya rituko ria lero ekero ikirana somusangano ime ye county ya Kiambu asensemo ya tika asabarai baikira na barabuko moko boko buna cabinet secretary Peter Munya anyarakate abuna nerebiya abakenya bonse na barabu kubwaterana iri kwenda kebuna ensi yitungo tikarere kere no morembe. Kwanza ni mshukuru Baba kwa hii mpangilio yake ya kwenda kila eneo akizungumza na waenyeji wa eneo hilo ndio waweze kujua mashinda yao. Kuna wengine kampeni yao ni kuzunguka tu kwa market bila hata kuongea na watu wajue shinda ni nini huko, ni kuendelea tu kuzungumza wao wenyewe. Hawajaongea na wenyeji huko wajue nani anaongoza hapa, shinda ya hapa ni gani. Pia Baba ni kushukuru kwa partnership ile mmekuwa naye pamoja na president wetu Uhuru Kenyatta. Hii partnership ya kuleta Kenya pamoja, kwa sababu Kenya itaendelea kama tuna embrace wa Kenya wote. Kenya itaendelea kama kuna Wakenya ambao hawana opportunity ya kujiendelesha. Tukaona wakati ile ambayo tulikuwa napigania uhuru, Jaramogi na Kenyatta walikuwa kama chanda na pete. Walalala namna hii, mimi nimeona wakilala. Kenyatta pale, Jaramogi hapa. Kitu gani ilifanyika mpaka sasa kukamekuwa chuki namna hiyo? Maana yake hii imeathiri maendeleo. Watu wetu hawaelewani, watu wanapigana na pingana. Tunaweza kutibu hii ugonjwa kabisa? Basi tukaangalia tukasema, kama wewe unaweza kusimama pale, mimi nisimame hapa, tushikane, naweza kuunganisha hawa wetu wawe kama kitu kimoja. Turudia. Na hiyo ndio maana ya handshake. Tukasema hii handshake sio tu kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo, lakini makabila yote ya Kenya tuunganishe wawe kama kitu kimoja. Sasa nasema ati hakuna kitu mbaya na hii katiba ni nzuri sana. Sasa sisi tusema tunaweza kuboresha. A good thing can always be improved. Kwa sababu tukasema watu wengi wameona kama hapa viatu inawafinya. Hapa mimi niko hapa, najua nyinyi najua napenda kitu inaitwa one man one vote, one man one vote. Sio Hekarabone kiombe kerigete nete obacholia mone chimbebe IBC Kenya kwa abakenya libagari gochikweli kyabuna abakichukura sentunda yande yakabire nigabona mugabana bwe county ya Kakamega wikiri bubaranya hanyareka gosegeta abakenya wesoke na kweli kyabuna abakichukura iri konyo libaga ligochikobachora abarayi bali barareta monjero ya sense yito ya Kenya paranya nigatebiruna monto munatari chukubwate kurata konyara gochora abarayi bali aragani imeyenzi yito ya Kenya. Ningemuomba wiki ijayo kuanzia tarehe 17 usajili wa kura hamu ya mwisho unaanza kwa wiki 3. So ningemuomba wale ambao hawajapata kura wajitokeze kwa wingi kuanzia Jumatatu. Polling station itakuwa kila polling station ambayo wewe utataka kupigia pale kura. Uende kule uchukue kura, uwe mmoja wapo ambao utaamua nani atakuwa kiongozi wako. Hiyo ni kitu ya maana sana
kwa sababu hiyo nafasi umepewa na Mwenyezi Mungu kuchagua ule mtu mwenyewe unapenda. Lakini huku kwetu mnajua mahali sisi tuna ngojere yabe gendo gyokogocia anene ekero engenda inse gosengitie kunyara ke goswaso mukutano na guturubani musangano yekera abantu abange bako oba siri tukuria rero nigo engende inse ya turubani musangano oyomo oyibwariganwa ni kiama kia agwaiba ime ya omochigo senga ya Karonzo ime ya Yata ime ye ward ya Kitimani county ya Machakos asebono ngitie yara turubani musangano imokeigo asebona maswali amanganya riga kweborigo abandi bathanigo yari kweta abana barubanya gukwana ibirengere byawe bingao ao tigirina umusangano y'nyara ko guturaniwa nengenda inseyo Amayia Maria yuna na kwari Ndizi Chinsa Ikomi korendeke koraga ense ya bono botuko se abona marababa ninjiko baira na gagende ngumanyi ali aendete kwatika ime na isko ya gusiko nende nyona nabo kwenda gutobwata sense media mitandao Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News paigo nabo to tweet @Ndizi TV News nande nabo sanga gangel kyao gwetera ase namba eyi ere korabu goni nguchiko gotika asama oko a captain 001 oyo koredro muroberio obwejiko soria mona bagosoria ekerare na bamanyi bejiko soria na bagosoria igo enda kubati merobito eyene around Ndizi TV obwansu bomogusi egekogera egentekia nekia negentegiansu negiansu twara oboririo bia tetariane Brighton Makoli. Ndizi TV.